hawatakubali puppet, because Kenyans know better kwamba wana haki ya kuchagua yule wanataka. Jambo la pili, nyinyi ndugu zetu wa mkoa wa Magharibi ni wakulima, na mkulima anategemea mbegu na mbolea kwa bei nafuu. Serikali ya Jubilee mwaka huu mbolea iliyokuwa shilingi 3000 mwaka jana sasa ni 7000. Mkulima ataweza kulima namna gani? Serikali yetu ya awamu ya tano ambayo inakuja itashughulikia mambo ya mkulima na kuipa kipaumbele. Jambo la tatu, mumiazi yetu hapa karibu, hapa wakulima mlikuwa mnategemea mumiazi. Mumiazi imekufa. Sasa unaona serikali ya Jubilee imeweka shilingi bilioni 100 kwa Kenya Airways, airline ambayo haileti faida hata kidogo. Tumewaambia wapunguze hiyo pesa, wachukue hata bilioni 20 peke yake, walete mumiazi, tufufue mumiazi, kazi ipatikane kwa vijana, mali ingie kwa wananchi ili maisha yao ibadilike. Jambo la nne, mwananchi wa kawaida anaumia na mambo ya kusomesha watoto. Serikali yetu ya awamu ya tano, hatutasema elimu ni ya bure, lakini mtoto akienda shule anaambiwa nunua kitabu, nunua uniform, lanji ya walimu, lanji ya watoto, sijui pesa ya watchman. Hiyo yote itakuwa ni historia kwa maisha ya mzazi. Tutawaletea elimu ya bure kwa watoto wetu, ili mtoto wa Kenya au watajiri au wa maskini wana nafasi sawa ya kwenda shule na kusoma mpaka pale wanataka. Hata mama Pima ana haki ya kuona mtoto yake anasoma anakuwa daktari. Hata mama Pima ana haki ya mtoto yake kusoma kuwa engineer. Hiyo ndiyo nafasi tutawapatia kama serikali ya awamu ya tano. Hatutaki serikali ambayo haijui mwananchi wa kawaida anaishi namna gani. Ndio tumesema tunataka tuheshimu kazi, tukisema kazi ni kazi. Tunataka pesa mfukoni mwa kila mtu, na tunataka kuletea usawa, haki na ukweli kwa wananchi wa Kenya. Tunaelewana? Kwa hivyo ndugu zetu, msibahatishe. Tumesupport jirani yetu mara mingi. Tulianza kusupport babake, tukasupport yeye, tukasupport tena, tukarudia tena. This time round we are going to use every means necessary to make sure you get a government you deserve, na hiyo serikali ni ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo nikisema chama, sema Kenya Kwanza. Ford Kenya, Kenya Kwanza. UDA, AMC. Wangapi wanataka mabadiliko ambayo inaleta usawa kwa wananchi? Asante sana, Mungu awabariki. Tutatembea na wale ambao wanaleta mradi, tutaonana na wao mundu humundu. Tutaonana na wao mundu, tutaonana nao ngato kingato, tunaonana nao etwani katwani. Asante sana. Aya, tuko na viongozi wengine hapa. Wacha nimuite wewe mungwana, anaitwa bwana Bonventure Chesa. Ndio huyo.